قل أرض عنهم سراعا إكالي جوجو لفوزيلوا رساريفو واندوا سوافوا انجوما كابوريني بس إكالي جوجو لسانجا لفوزيلوا رجوهي تشقق الأرض الأرض نجي جوكو باسوغا باسوها مروكا ناكو جابوه ونوكو ناكندا واتسيمبه ونوكو تسيمبه نستيمبه فاني واتسيمبه تشققو tashakaku ya rudinge pasu hao mazoto mazoto anu mseraya wanruwandi suroha ambiyo eka wono mna example mtiti ilini kunike mna example udona mafilmu za mademo filmu za mademo udona mgo wonsi walangu waju hao mnogo nzu hende nge mhara imagine uyu mna example mtiti imagine yekia tashakaku l'ardo ya ardinge pasuha imagine inemna ujuka kani ngotsona banu wapasuka brr waheya mndumzati pa harambio dekiyam hosoni mwaho pa kupasuka waheya wanu ngwarambio ye kote droite wa pasu ba wanu waroa edinemna ndatuka roko makabren tashakaku ya ardinge chido pasuka wanu wefurzwa jao pa wana ngosi wao wa yort wana do wandu hafa wonse pia wasangwa tola ho makabre chatsundo kapo yonde bulo normal richu ke normal normal no tsundo kapo makabure ari ngabulo wao vatorichu ke normal vamba normal tashaqqaqu al-ardu عنهم صراع ذلك حشر علينا يسير نزم قوامبا أو سيكو حشر علينا غاني متسانغا نيوني حسوني مانغو وبانغوني قيامة غاني متوونو مكابرين rassemblement devant Dieu. Conférence. Quelle conférence. Rassemblement. Dhalik. Au secours. Hashron. Nisiwa rassemblé. Alain. Mbeleyatu Allah. Hashron alain yasir. Na iyo fasili husu ni mungu huzifanya. Iso pia mungu nguju. Imagine. Yero honge tsunguka. Keti tranquili. Je. Yekote hunu upasuka uonu wandu matadze waroha. Kwa hundu kwa roko makaburi ni arudu pie jaya wanadamu makaburi makaburi. Husu ni pasuka nwa roha. Ngo wendo hontini mweni nupa uonu wala nwa roha. Wadi ngwendika hupa, hudoka uka wambuwa sawandi soroha. Ya arudhi pia ndi sorendiha. Magama nga tungo pasuwa. Wanruwa tolo, iridibaya. Ni arudhi pia. Kaitina bahanu spesial. Ya arudhi pia, nge tungo pasuwa, wanruwe roha. Prr, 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 prr. Wangala hula nga roha, wala nga roha. Hudo anza wangala rima sekundi wanua roha. Wanduwanzi prr, wala roha, wala roha. Hudo anza wangala yinu minuiti, hunreple. Wajaza hata. Wanungwendao. Karobwe watsina nkabwa kabatsi mru yafa yangu je kabatsi nguo wanduwa roha je namna wazalo usiku razalo karjazalo na nguo rizalo watsina nguo wanrungwa roho makaburini je namna razalo same shows Yesu mkwamba kama khalaqnakum awwala marra inamna na mumbani na mbehani duniani yonde namna mjure jayi inso kiyama same name shows imagari yao kujazalwa nayo zemalizo kujazalwa nizo zenyumba hizo kujazalwa nizo zeraha kujazalwa nizo zenguo kujazalwa nizo izo honde dunia ni mungu wahunika hukufuru humdiwaza tsimali wa irumia hadini tsimfuwa zirumia hadini tsiwakati wa urumia hadini na izo huka unikuwa duniani. Ngabusi kungojo ziranti urejei. Zero. Zero.
Imaginez, carrément, 2 minutes, 3 minutes. Dans un wangan, les écoutes pièces jazana d'un monde ou attendant Gwenda, Kutuja, on rupion go hawaz, Kabati enfant, on rupion, on warambion Gwenda, Gwenda. La ilaha illallah. Timizi ayabo fondi ou tu saye boyingira hazemenu et tise jaïs. Timizie aya ye boingi juhe rahaze minu itize jais. Ye aya ya mwiso sura tukafu ya dunga ya mungungure lezo. Ya umatashakaku al-ardu anuhum siraa thalika hashrun alayna yasir. Nahnu a'lamu bima yakulun. Nyezi mungu amba mtume Muhammad. Waislamu wa amini mtume weleza wa yedini. Nahanu a'lamu bima yakulu. Nyezi mungu ambangari juwa wa izo wa mbao. Inamna wa mdea wa nini nyibu wa nruwa mtume Muhammad. Inamna wa hudea wa mtume. Wadea wa haina mdea tuwa nzambiza mungu. Inamna wa mpuwa wa nisheo. Wa mrenda wa nitsihindu. Wa mdhara uni. Yedunia iwa babaisa. Zemalizi waghafilisha, zeroho zimengeha. Nyezi mwamba nahnu a'lamu bima yakulun. Ngarijuwa hawa izo wambao. Tulia uke makini bomtume. Na wahudeye bomtume, na wahupweshewo. Nahnu a'lamu bima yakulun. Ngarijuwa hawa izo wanruwa wambao. Nahnu a'lamu bima yakulun. Wama anta alayhim bijabbar. Mtume wetu mjewishi, wakuna kiburi, kuja oblige mdo ya fange njema. Huwambia wafanyi, ya wanzo nafanyi, ya utuganza basi, simpaka ya hude ya bu mtume. Sha, tujurungu watingo hude ya. Wama anta alayhim bijabbar. Mtume wetu mjewishi, wakuna kiburi bu mtume, wakuna rohombi, wakuna rohombo ufu bu mtume. Kuambia wanu wafange njema. E wanzo nafani. Kuja mobilize. Ya utuhanza. Na hure nti tranquili bu mtume. Mpaka tso hudea bu mtume. Ya tso upuashewe ya hudea bu ya tuanza fani. E kwa hure nti. Mtumyezi mungu amba. Nga mzijuwa nga mwishizo wanro wambao. Na weti mjewiri kuja samrugiri kuja forise mru ya fani. Shabuweleza. Ina mnude ujue kangufanya ukatufanya. Fadhakir bil Qur'ani. Tsodo wa ishelezi za he Qur'ani huwambi yezo mungu ya hamba. Bil Qur'an wa ishelezi za he Qur'ani huwambi yezo mungu ya hamba. Man ya khafu wa hid. Shahayna mrukanahu ishiliema wa hidho ya kene hajanayo. Ejo kubalizo ujo hamba ya zirenge ya toro honi. Man ya khafu wa hid. Nde uro leba ya la mungu ya nso wa kiyama. Sheu tsura mungu. Ngojo tuwa mawaindho hata ngujo na mawedaba ulateka seti ya rdi ya hudea ya uone kawe mjufumo. Ya mbewe mwezi, ya mbewe mjwai, ya mbewe mgangi. Haina suifo ngujo hunikazo bo mtume. Beswa huwa tola mawaindho, huwa icheleziza. Okwa nato kubali, ngojo hulihidza wa hudeye, wa humenye, wa huchanfue. Shemru jo kubalizo ujo ghamba. Nyezi mwamba, mani ya khafu. Ndola ureleyo. Waid. Ne uro leba ya la mungu. Shemru tura leba la mungu wakatina haja na kiyama. Wakatina haja na ahira. Wakatina haja wame kiyama iwa hule. Weka unu mwabia nrogo rilewe ba kiyama iwa hule. Mrilawe na yuzuna weza haja. Ah, ya uture kiyama. Wakano parwele waze nungu ujoka hamba bo mtume. Wa islamu wa imani yebo yingi nimero 23 isa yijuha. Yijuha ndaba bibu watu kufunga itingo juha wakari mwaye ere poro ya kaya.
Aukaze minuiti ribakisha na 25 minuiti ikati duangana Yesaya ne montre. Yebo ingi numero 23 isange jukao, enge jukao ndababi. Dugari mwa ye aireporo ikawo, ye ujuso ye aireporo mtadze uwa mtume Isa. Wakati malakul mauti ya haja ya kahumrenga yeroho na mtume Isa kajaka yao ya aireporonga wakufrufe hauka Maria mabnata Imran Maria mayazalo ni Imrani ikawari wonwena mna yazalo hata ya jaya zaye emwanaha ya mtume Isa izopi ya rizibirine namna yazaya mtume Isa watina mrumme nenamne malaika wa haja nenamna ya tukuziwa nezenjema na utukufu ya nekiwa Risari ziwono nga sohari mwa ye pisti ya ujusa ye foli Nga sohari mwa ye aireporo ye wendeso ye aireporo Mzadze mtukufu wamba Mariama binti Imran Hasango hari mwa ye pisti ngitukufu ngu abudiyo mngu Malakul mauti hajivuriza na mtumeisa haruga kendata hemba hindu Yabaliye yaje ya fungu wenda ye na mzadzahahi Malakul mauti hajivuriza baada ya jivuri za Mariama binata Imrani hashangaya harindinda hadidima yezi ungoza hae hamwambia ewe ndobi hamba mi malakul maut malakul maut ana hadhimu ladhat ninde hujo tizi ya zenche maneze mastere hiza dunien Ana hadimu ladhat, mende mwenye uziya ze raha za dunian. Mende mwenye uziya ze ladha za dunian. Mufarriqul jamaat, mende ukusepare uwanzanawe kati jamalakul maut. Ni uja tisepare mrumme na mrumshe, tisepare mrumme na mwana, tisepare mzadze na wana, tisepare wanzani, malakul mauti. Hanji yangu rengo yeruho ya Mariama binata Imran. Mariama hahadisi yena mtuwena malakul mauti. Tsirumwani jeni renge roho ya haho. Mariama binata Imran. Njawahi na laha imwana hangu mtumeisa. Woye utia roho he idhni ya mnyezi mungu. Woye ufanya miujuza zinji. Ye mauti ya haho ijabu Mariam. Igaziwa niki wa Isa ija itekeleziwa. Hufanya yuzo wambiwa. Imwana haho Isa ngujufanya izahahe. Ye mauti Isa ija. Malakul mauti harenge ye roho ya Mariam. Na Mariam haunriha hakanti ngusu. Swaliwe mahadisi ya hisa hakanto gharimwa ye attahiyatu bende hakanto gharimwa attahiyatu malakul mauti harenge ye roho mtume Isa hajaka tujua kamzadzahe ghafu bende ya tujua kamzadzahe ghafu yeza jirinda zibibu wa isilamu wa itokufu wa iman hakanti ngulindu mzadzahe wa futuru ye magharibija wakati wa ufuturu memu wakati wa kwa jaka na ze swala nsanuha manda sisha uadufu ngatumu ze kaumu zawira Ye masihu ya jamtume isa ngulindu mzadzahe ya juhe katuja ukagafu Ye malaika walombi nguni ya Rabbi Mtume isa ngehari muhamu na huzni Ngulindu mzadzahe ya juhe wafungue katuja ukagafu Mtume isa hakanti ngulindu mzadzahe ya juhe katuja Ye malaika hombi nguni ya situ ya suyungyo tre komplike Ye za jirinda zibi ya bundu baha nurijusawo ye buhingi Mtume isa karibu urenge usukani Bamzadzaha huwuha saha fariki na wekuziji. Ngari hukaribisa umtume isa unjie ugharimwa ye piste numero 23. Urenge usukani wahe boingi ya he erdarasa. Uribali ye umtume isa usiku wa leo. Baze dakika ngizo nchashi. Wanama wahe erdarasa wanaume na watate. Haina mrunati ye sentiri banga ribira ugharima mayingu ya loma ziro. Tena ye zoninga wa turbulence. Mtume isa ngari mwana o wakati uno. Mtume isa ikawo hazalo watina mbaba. Haumujuza wa mnyezi mungu. Na mtume isa hakazi wanrabo zinji. Hauka wanrungo mkaza wanrabo kai mwana wangu. Na mtume isa yeti mwana wangu. Hauka mnyezi mungu kajaza ya kajaza.
kuzalwa. Yepo ingi nga mono watukufu isange jusi wao. Mtume isande yatende uribalio. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtume isa mtukufu. Wanziwa ni mnyezi mguwa niki wa miujuza zinji. Ye malaika wasawa niki waze amri. Edaika Jibrilu hasangu zubu haukepo ingi isange jusi wao ni mtume isa. Hauka mtume isa katwele wezi jirio. Ukamtazahe hasa hafu. Isa bnu maria mango juso yepo ingi nga ni mono hasa hajusa yefoli. Ye mayingu ya sangayo matiro hauka yefoli. Sa iwasuli goma inguni. Yedaika Jibrilu hasangu ambiyo ye piloti ya ribali ya ukaya Isa bnu maria. Ya Isa bnu maria. Mzadzaha ho maria ma uo hasa hafu. Ngasina muda mwinjivano. Raha ye maharibi ye jaja. Mahada. Ya Isa bna Maryam. Ya Isa. Ya Isa. Mzadzaho Maryam umlindao. Ya juhe mfungue. Mfuturu. Woha funga sina lera za waza. Ya woha afu inamna ya kanzi yoha kauso alihamia. Sha woha afu. Inna lillahi. Sonzi pia si wa mnyezi mgu. Wa inna ilaihi raji'un. Noha hi mnyezi mgu ni horijoka urejei. Juhabu mtume Isa. Ulekeze mzadza haho Maryam. Uhose mzadza haho Maryam. Umfaze yebafuta mzadzaha ho Maryam. Umlekeze ujihe mzadzaha ho Maryam. Ikango paru wanru waje wa kusaidie mwadzihe. Ikanga wajubira wanru ya wa ujihe. Haini namna wendo wa mzihe wakati usauja. Ye piloti ya ribali yanga mono ye zoni ya vira ungi yona androngo nziro how come to mainstream. Ye kuchukia roho mzadzaha hobo Isa. Ukamyezi mgoni kami ujuza. We ujua kuti ya mduroho ya hafa memu harenge santa mahajana. Ya zamba mnyezi mgo. Harimwe Kur'anite. Watuhu ilmauta biithni. Yezi mgo amba mtume Isa. Wauti ya roho mwanadamu ya hafa heithini ya hangu. Mzadzaho hafubo mtume Isa. Ekutu mti ya roho wa mlaulia. Wahadisiwe na enge wa mziha. Arimwazemi ujuza waniki wabu mtume Isa. Tubri ulakmaha wal abras. Yezi mguamba wuhone sa mrufu matu na mrulo mwade. Harimwazeni ujuza waniki wa wawe huzamba uharimwe Qur'ani mgu hazamba. Hata suratu Ali Imran hizi ayazeleza. Wa akhloku minatini kahai atitairi faanfuhu fihi fayakunu tairan biiznillah. Mnyezi mwaje ila ukamtumeisa weurenga kafu. Weurenga kafu. Weurenga udongo. Kafu, do udongo. Urengeter le kafu udongo ule ulovuonzi. Mtumeisa wetso renga le kafu hilo. Ikurwani elezi. Takhloko, minatini, toyor. Wetso renga kafu ulifanya formu ya nyuni wazo. Fatamfu hufi, huvuzia, husufle uf. Fayakunu toyor. Le kafuli la loto badili gali rende ganyoni ya kwelie uho. Bi idhni lahi. He idhni ya mnyezi mungu. Izopi ya mgunde ya unika wa mtume Isa. Izopi ya mgunde ya unika. Hamba ukana. Takhluku. Minatini. Weurenga udongo watere wakafu udongo. Ufanya formu, urengele kafulile utia muhononi, ufanya mana formu mauri nyunyi, mauri wazo, mauri nyunyi ya jau na jau, uzingarale kafulile,
fata mfuhu fili, weto vuzi ya omu. Leka fulila lika uga nyoni yako ilie uha, uiwana uya uga kwa mbinguni. Wawuzifanya uba mtumeisa, biithni lahi, izni ya mgezi mungu. Aisa, mzadzago hafu uba mtumeisa. Ipo ingi uibali ya hanga sagari mama ingu walo. Hawanziro huma inguni. Mzadza wafariki bumtumea isa. Na haina miujuza weuzifanya. Owandu watu huamini. Watu amini mungu. Wamba nguanzosha hulashilo mbinguni shizube. Wajo uamini. Mtumea isa hurongo za mnyezi mungu direct. Wamba harumi Qur'ani mnyezi mungu gaileza harumi suratu lmaida. Qur'ani ileza harimu suratu lmaida. Tumeisa hombi ya mnyezi mungu. Wa idh kala Isa ibn Maryam. Wa idh kala al-hawariyun. Ya Isa ibn Maryam. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idan min as-samaa'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Ndo wakati owanzani na wala wambwa wo lezapote heshi faranza lezapote. Neshi Arabu ya Qur'ani wa uparo hawari yuna. Yeshingazi jawo hamba wanazioni. Ndo wanazioni wa mtumeisa. Wakaya duz. Leza pot de prophet Isa. Duz. Vowe mayahudi wa haro amini mungu. Na mtumeisa hawaonesa miuju za zinji. Hawariyuna wambia mtumeisa ukana. Harimwa ya Qur'ani suratu lmaida. Sura ya meza. Sura ya latabu. Wa idh kala lhawariyuna. Ndu wakati wanazioni shifaransa lezapote eshiarabu hawariyuna. Wambia mtu meisa ukana hali yastatiru rabboka. Engu joshinda ya mungu waha hobu mtu meisa. Ani yunazila alayna maida tamina samai. Engu joshinda ya mungu waha ho ya rere ye meza. Ya latabu ileho mbinguni riwonehema tsoya hatu ibaliye shahula rijirile shalo mbinguni takunu lana aida li awalina. Ye meza yoika yefeti na hidi usiku maksusu ya hatusi isi wa akhirina. No waja wo waje wadona wa mujuza uo iliwa amini mnyezi mungu watu mkufuru. Ingu joshinda mtumeisa habana. Ngujo shinda. Atubi semeza. Lata. Na. Ilo mbinguni. Isa ngujo zifanya. Mungu ngujo shinda. Na. Katina zimshinda. Riwone meza wa ya lo mbinguni izuba. Na. Mnyezi mungu ngurelezo. Mtumeisa hajusemi hono. Ajusemi hono mitukufu ya haheha mba. Allahumma. Anzila alayna maidatan minasama. Mnyezi mungu tina zihushinda. Mtumeisa ngurongowo ya balia ye voli ne buing numero 23. Ye situasyo hawaningi yonziro hata hwa. Ili mnyezi mungu tubi semeza ijobali ya shahula shalaho mbinguni. Shatupi wabu onti shashilo mbinguni. Isa hasaha ombo yedua mnyezi mungu hajibu Isa hamba. Inni munaziluha alaikum. Kala Allah. Fakala Allahu inni. Ya Isa inni munaziluha alaikum. فَمَنْ
furba Mwenyezi Mungu hambia mtume Isa tishia hizo wandu wahamba na mitishia hizo wahamba wao. Basi nga mzubi soye meza iyo ne leta wilo mbinguni idzube. Nga mzubi soze dakika ndazino wizo. Shaye kondisyo nzima. Fama yakfuru baada dhalik. Haina ujo kufuru Mwenyezi Mungu. Haonwe meza iyo idzubu kaja amini. Harudi hati ya batani na ukufari na ukajau na jau. Vala ula ugangi, vala insa ye mgangi. Ukae maadui wa mguo kwa la wahambionru wa dini ukawo wa gangi. Haina mtume ya jaduni yani hatu ambuwa ye mgangi. Ambuwa ye mjufumo halate kaseti. Iyo ni problemu nimero e ya he maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume. Haina mtume ya jaduniani yetu ambwa ye mgangi bala zila yafanyao ula ugangi shaila tidini bala ye mgangi shabala ye tikatufanya ndongo za dini. Mtume Muhammad wamwambia innaka kahin wamba ye mgangi mramasahiri wamba innaka la sahir wamba yemra masahir. Mtume Musa Firauna mwambia ukawe mra masahir we mgangi hizo fanyawe yote dini shaiwe ugangi na umarabu. Mtume Musa Firauna mba enta sahiru mubin zinumi ujuza za Mungu nono we mgangi ngo tofanya ugangi sahiru mubin. Yende problemu numero 1 haina mtume ya jadunian, haina mruwadi ni wanzueleze za mitume, ikangueleze za hake, yeto dungo hasharambilu wala ye mungangi, nguro masahiri. Yavili majnun, yeto ambiwa ukabala ye mjufumo, nguambu nrongozi tona mana tuidine mportoku. Haina ya hamba yetu ambilwa tuidine mportuku wabanula tekaseti. Wakalu wambia mtume Muhammadi ukana inahu majinun. Wamba we mjufumu alate akili. Ya kaumu Nuh wambia mtume Nuhu ukana inahu majinun. We mjufumu alate kaseti ngutomba nongo za batani. Ya kaumu ya Musa, wambia Musa ukaye majinuni. Ya mjufumo halate kaseti kati mwema. Iyonde problemu ni merote ya hema adui wa Mungu na mtume. Watolunge mitume na onwedin, wambia wajufumo waroma sahiri. Narendeleye baze minutizi bakinchashi. Sharahane jendeleya. Izo kazi jaba kwa katake mitume basi. Izo atavasa. Atavasa hii. Tishi ya mru ya nambi ya nongo ukana. Haono mru fundi. Ngene ndeleye. Haono mru fundi. Yaka utowa darasa. Basi hama mbiye fundi ukana. Fundi Jibrilu hanifangila lua. Ija kabuli. Tihunruze haja za hangu. Njaka uzaya. Nama doktoru wa bantina uzaya. Hanifangila lua. Alhamdulillahi tizaya. Mguna ya nika. Shahaba kula shayin sababa. Haina mrogongezo na sababu. Badi mrojo haka nagarish. Eya uhuliando. Mgude ya mika. Shangabwe sababu ya. Fanyeze nongo. Tifanyo operasyo. Badi mgude ya nifukisha. Eya doktore ya fanyo operasyo. Fulani. Ulandi ya kasababu. Haina mrogozo toka na sababu. Vanusikar tu ufanya. Ya ufanyo Mungu. Shangabwe mbeonombo. Sababu. Ukatikanda nungo fulani kezeke, sha fulana nombe laluwa. Wala tuloka funde Jibrilu hanika. Wala jirende mungula. Wala mungu sha ni sababu. Wafu yendele ya shalerti nizeke. Samto jimuna sole mteti uwa. Basi mungu ya nambi ya ukana ilinelele ya watukufu. Juni samihi. Ilinelele. Ye mungu ya nambi ya ukana. Juni samibu watukufu in second. Mtitefijo wala mtitefijo kwa watukufu na. Kabatiza fijo wala fijo na.
Samihi, Baba la wakunji application, tu as échangé, tu as changé.